Mungu anajua, shetani ana taarifa, na ninyi mnajua pia. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, Babati ni sehemu ya Tanzania ambayo yapo mikoa mingine na Babati pia, hizo kero tunazo. Lakini pia sauti yangu imekata kwa sababu mimi ndio nilikuwa nasherehesha, nilikuwa napiga filimbi, sio? Mheshimiwa mwenyekiti, wakati napita, hawa rafiki zangu maaskari waliniambia, kaka, mkifika jukwaani mtusemee kikokotoo. Na wakaniambia, kaka, hapa Babati tulikuwa na mtu anaitwa Saba Sita. Yule mtu alivyoona kikokotoo hali ni mbaya, akaamua kwenda kujenga kaburi lake, akajenga na jeneza lake. Saizi anajenga nyumba ya kutunzia ile jeneza. Kwa nini anafanya hayo? Anafanya hayo kwa sababu kama alikuwa anastahili milioni 100, anapewa 30. Nyingine hiyo 70 anaambia tutakugawia kidogo kidogo, maana tukikupa yote utakufa wewe. Alafu akifa inayobaki hapewi hata shilingi 10, hata mke wake hapewi. Hiyo ndio maana ya kikokotoo. Kwa mheshimiwa kama mwenyekiti, hao watu wameniambia, rafiki zangu hapa, wameniambia ile kauli ya kwamba tuko nyuma yenu sasa hivi, hapana. Tuko pamoja. Watu wa Manyara tuko pamoja na wao, wamekubali, msiwaogope tena. Tuko pamoja, sio? Jambo la pili, mheshimiwa kama mwenyekiti, sasa hivi hata ukiwa na nyumba ya tembe, hata kama imeegemea hivi, inakuuliza ni kuue leo au kesho. Ukifunga umeme wa roho wa shilingi 1027, unakata kodi ya nyumba, hata kama nyumba yako inakuuliza wewe utakuchomoa leo au kesho. Ukinunua umeme wa 5000 2500 kodi ya nyumba. Divorce. Hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ambao wameshindwa kufikiri. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, hao watu wanatumia vichwa vyao kufuga nywele, sio kufikiri. Ndio maana wanaweka kodi hadi kwenye nyumba ambazo ni za nyasi. Manyara wameniambia niyaseme haya, na kwa sababu ya muda mi sitaki ninyang'anye mike. Watu wa Manyara, rai yangu kwenu, daftari la uandikishwaji wapiga kura, mchakato umeanza. Tusisubiri kwamba tume itakuwa huru au sio huru, tujiandikishe vya kutosha. Ngoma ikifika muda ule, tutavuka mto tukifika darajani. Sio biashara hautaki kujiandikisha, una haki. Ili tume itakuwa huru, isipokuwa huru maisha yatakuwa rahisi? Nani atakaofanya tume iwe huru na haki? Ni sisi, sio? Ndio. Sasa tukajiandikisha vya kutosha kwenye daftari, alafu tudai tume huru na katiba mpya, tukiwa pamoja, sio mkiwa nyuma yetu. Natusikia?